Mbunge wa Kisumu ya Kati Ken Obura ametofautiana na uongozi wa CORD na kusema kwamba ataendelea kusukuma ule mswada wa kuhakikisha kwamba unamuondoa mamlakani waziri wa ulinzi Joseph Ole Lenku kupitia bunge. Mapema hii leo muungano wa CORD umejitokeza na umejitoa kwenye mjadala wa mswada wa kumuondoa waziri Ole Lenku. Wakizungumza na wanahabari mchana wa leo, viongozi wa CORD wamesema mjadala huo sio muhimu kuliko matatizo ya usalama ambayo yanayolikumba taifa kwa sasa. Haya yanajiri siku chache baada ya makumi ya watu kuuawa katika maeneo ya Mpeketoni na Wajir. Vita vya kimbari eneo la Wajia na mauaji ya mashambulizi ya kigaidi maeneo mbalimbali ya Kenya ikiwemo Mpeketoni ndilo swali muhimu linalofaa kujadiliwa kwa kina. Haya ni kulingana na matamshi ya viongozi wa CORD baada ya kutuma barua kwa kiongozi walio wachache bungeni kuondoa mswada wa kumuondoa waziri wa usalama Joseph Ole Lenku. Ikiwa kama mtu amefanya kitendo ya mauaji mpaka yeye ashikwe na hatua ichukuliwe na kisheria. But on reflection and wide consultations, we believe that Ole Lenku is just but a small functionary in a rotten system, and to go for him will be misapplying our energy and our brain. Licha Rais Uhuru Kenyatta kumuunga mkono na kuwataka wabunge wa Jubilee kupinga azimio la kuondolewa ofisini, viongozi wa CORD pamoja na wenzao kutoka mrengo wa Jubilee wanashinikiza bunge la taifa na lile la seneti kumuondoa Joseph Ole Lenku kupitia mjadala bungeni. 100 Kenyans, over 200 Kenyans have died from last year May up to now, and up to now no single individual has been taken to court. Kufikia sasa waliotekeleza mashambulizi ya Mpeketoni bado hawajulikani waliko, lakini serikali imetaka viongozi wa siasa kufanya uchunguzi. Vile vile viongozi kutoka kaskazini mashariki mwa Kenya wameghadhabishwa na hatua ya serikali kutaka kuwahoji kufuatia mauaji ya Wajia na Mandera. We are told they know, they have a lot of information on the people behind this thing, and we were with the president yesterday and he said we know and we'll arrest you. We are saying please do it now. Haya najiri huku wizara usalama kupitia mtandao wake wa kijamii ukisema kuwa washukiwa 13 wa kundi la MRC wamekamatwa hii leo katika eneo la Kiunga katika hafla inayoaminika kupanga njama ya mauaji. Mohamed Mahmud, KTN leo.